Ikiwa imebaki michezo kadhaa kutamatika kwa ligi kuu Tanzania Bara NBC, ni wakati wa usajili, na hapa tupo na klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Kuna taarifa zinadai kuwa kwa mujibu wa tetesi za usajili ni kuwa klabu ya Simba wanahitaji saini ya kiungo wa Azam FC James Akaminko, ambaye kiungo huyo yupo tayari kuondoka kwenye viunga vya Chamanzi. Gazeti la Mwanaspoti limeripoti kuwa Kaminko ameomba kuondoka kwenye klabu ya Azam FC mwishoni mwa msimu huu. Lakini sasa Kaminko alieleza ni wapi ambapo anataka kuelekea, lakini pia Dasa Mungafika nao walikuwa wakionekana kumtaka kiungo huyo Kaminko, ambaye pia amekuwa na msimu bora sana toka ajiunge na Azam FC kunako ligi kuu hii ya NBC. Sasa Simba, je, itaweza kumsajili Akaminko kuendeleza kuimarisha kikosi chake? Ni swala la kusubiri tuone mambo yatakuwa namna gani. Hatua cha ziada hii ni